Ah, kirombosi. Leo ndo umeamua kuniambia unanipenda? Unataka favor? Enda kwa kanisa uambie Mungu akupe favor. Mimi huwa sipeani. Ati unataka 1,500 anje ntre? Mbona unataka pesa ya wenyewe anje ntre? Hapana, sikupei. Sasa pesa yangu achana nayo. Ai, Vinnie ni aje, naona siku hizi umebai nduthi, umepanda bei. Mwanda muna nipeaga moon swing kila wakati. Sasa siwezi fanya kitu ya maana kama hujaongea. Ah, nauliza tu. By the way, enda ununulie bwana yako boxer. Umesikia? Amekwambia ana manguo. Ako na manguo enough. Siongelei nunulie mbona yako mboksa ndo waeze kukuride vizuri. Unaona? Ha? Ndo waeze kukubeba na uache kuteseka hapa. He? Juu na juu nataka nikubebe na usemi. Sikubebi. Sasa, manda msikiza. Unaona switch? Switch, lazima iweko waya, ndio ifanya kazi. Unaona? Lakini sasa waya, waya u depend. Na kitu yenye itawekwa pia. Sema waya. Waya. Wayahudi hawakuwaka na TV. Sasa walikuwa wanakuja wanaona kitu live. Unanielewa? Sasa mwandamu sikiza. Kila kitu lazima ikuwe na moral lesson. Unanielewa? Unaona sasa mwandamu hizi vitu ziko kwa macho hizi? Hizi? Watu wenye ukua nazo wanaona ngambio. Unajua kwa nini? Kwa nini? Jua rashes. Unaona? Sasa skiza. Leo niko na mood swing. Ndio kila kitu inafaa kuwa na moral lesson. Sasa njana msichana ameniita sleepover mimi nikaenda. Alafu kufika tukalala chini. Mbona tulilala chini na nimeenda sleepover? Iyo ova iko wapi? Wachana nayo. Sasa sikiza. Mnafaa kuwa mnaniheshimu. Ndio mimi naingia kwa duka napea mtu 10 before hata nimuitishe credit ananipatia njugu. Sasa mbona mnanidharau hivyo? Ndio msikizaji. Unaona? Yaani mimi vizuri naingia kwa madhe. Before ni muitisha nyanya, ananiambia uzangi njaba. Tafadhali mkuwa na heshima. Ndio nikipata na moon swing, amtapenda. Nikipata na moon swing, nitakasirika. Achana nayo.